good person. I would have helped her. I've helped so many people before, but this system, you just never know. Let's get home and boss sometimes. What are you doing? Event now. Why do you make me look so stupid in front of my friends? Did you just see that? This system, I love my life. Greed, ulafi, tamaa. Unajua, kila mtu ni mlafi, lakini levels zetu za ulafi ndio tofauti. Ilikuwa kitu Thursday hivi, kitu saa saba, na nilikuwa na njaa. Na nilikuwa nimesota pia. So, kuna kabuda, kalikuwa kamiketi. Kando tu yangu. Udali hata kienveloke. Vile nilinotice, nilikuwa naogopa kuichukua. Kuna boys flani, alikama kaipika. Uboys aliniambia, tuende tukaigawe. Mtu flani hapo hivyo. So vile tulingia kwa hiyo chum, alinibia hiyo. Akaanza kutoka hivi nikacheki maboy. Hata yeye alirudi. Kachukua kila kitu mazuri. Kila kitu. Nimefanya job call center kama miaka mbili sasa. Unajua hii kazi ya call center ikuangi kama zingine. Nilitwa job shift ya asubuhi. Alafu nikatokea kitu saa tisa hivi. Nilikuwa na stress za home, zikuwa nimenunua vitu za hao, pia bro ndio huyo. Nikatoka tu straight, mimi nilikuwa nataka niende home nipumzike. Kwa hivyo kabla niende home, nikaona acha tu nipitie super nimalize hizi vitu mara one. Hata siku maliza kama 5 minutes. Nilikuwa naelekea stage, nikasikia mtu amenigonga na nyuma hiyo. Ai, mimi nilifikiria ni venye tu watu hupita na saa zingine hata wasemangi pole. Katu madha wa kaida. Nikamuuliza nikusaidiaje mama. Akasema uko na vitu zangu. Nipatie vitu zangu. Nipatie vitu zangu. Nikaona wasi watatu vijana. Wakaanza kusema wewe rudishia madha vitu zangu. Mimi nikamwambia ni zangu nirudishiaje. Waka insist. Kama ni zako, si uprove. Nipate misiti yangu, si vitu nizangu. Jai misiti yangu, misiti yangu. Mala akatoa pepa kwa mfuko, hata iko imenuditu. Akasema si ucheki basi niko na receipt. Na kweli niko na receipt. Mwenye niko na receipt ya hizo vitu. Mbaka walea yenye sijui yenye. Uo mala alitoa receipt ya vitu zangu. There's this young man who goes into the supermarket to do a little shopping. So goes around quickly, does his shopping. And like any other Kenyan, as he is walking out of the supermarket, he throws the receipt in the bin. At the same time, next to the supermarket, there is a woman with a kid who comes to the exit, picks the receipt, and starts following the young man. Where?
first three people on the scene happen to be accomplices of the woman. And they start supporting her and making a commotion. As everybody would expect, they ask for proof from the young man. And we all know he cannot be able to do it because he had thrown away the receipt.